Na tunazidi kusonga mbele zaidi na mashine ya poleza kuita Young Z, yani Brave Man, mtu jasiri. Kumbuka mashine ipo chini ya uzamini mnono mkali, unaweza kumuita DJ X Series. Ujamaa ana YouTube channel yake. Hii ni kwa kuweza kumfollow, kwa kuweza kuandika DJ X Series, utajipata trailer za movie mpya na za zamani. Update za movie mpya pia pia zinapatikana. Facebook pia inapatikana kwa DJ X Series. Huko pia utaweza kujipatia update za maana na trailer. Lakini sasa Instagram DJ X Series ndo bare mjini. We msake kwa njeyo na kujipata huduma kamili za movie zote safi kwa DJ X Series kupitia WhatsApp na Telegram, yani kwa njia linki. Basi inabidi uweze kuwasiliana naye kwa namba za simu zifuatazo. Kama ni 0746 950627, hii hapo utaipata pale kwake. DJ X Series ndio mkali wao. Young Z inazidi kusonga mbele na the king himself kama kawaida katika sehemu 8. Tulipoishia ndipo pale pale tunapozidi kusonga. Bado ni hadithi ya September mwaka 1941. Baada ya Japani kuweza kuivamia China. Lakini kuna jeshi la taifa pala China na wanamgambo wa 8 Root Army. Tari walishaweza kuchonganishwa. Sasa kipi kinafuata? Hii hapa tuende sambamba katika sehemu ya 8. Don't you, baada ya kuweza kutoka hospitali, alikuwa akiweza kulishalisha farasi. Yang Lu alimfuata. Kwa nini usiangalia jira lako? Sasa unalisha tu farasi. Wakati ninavyoweza kufikiria, ni mimi na farasi wawili ndio tuliweza kubakia. Yanashindwa atakongea juu ya mambo aliweza kutukuta. Kempo tatu baada ya kuweza kushambuliwa. Don't you ndo alibaki mwenyewe. Don't you. Nina kazi maalum juu yako wewe. Alishangaa ni kazi gani, lakini ilibidi kuweza kumnongoneza utopeo sauti. Tuje mtaani. Katikati ya soko, watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Anaonekana mtaalamu anaweza kumuita Naoto. Ujamaa kumbuka ni Mjapani. Sasa wameamua kuweza kuvaa mavazi ya kiraia kujichanganya na Wachina. Bado wako kwenye operesheni, wanafanya kazi ya siri. Wote ni wa Japani. Jeshi la Kijapani likaweza kuvamia pasukoni. Watu wakaanza kukimbia kuna kule. Naoto aliambia wenzake, msitake kitambulisho chetu, yani vitambulisho vyao vikaweza kutambulika hapo mbele ya soko. Kwa hiyo na wenyewe pia wajichanganye kuonekana kwamba ni Wachina. Wakae kwa kati wote. Lakini Naoto ni Mjapani. Hiyo yote ni timu ambayo inafanya kazi kwa siri. Mikono juu. Mikono juu nasema. Tira. Kwa sasa nisikilizeni. Wanawake na watoto upande wa kule. Vijana na watu wazima huku. Wakatenganishwa kwenye makundi mawili. Sikilizeni sasa. Nyinyi nyote. Mpo chini ya jeshi la kifalme. Lazima mwezi kutii amri kwa kila kinachoweza kusemwa. Na yote atakayeweza kupinga itakuwa ni tatizo. Wanapelekwa kwenye eneo la kazi. Watafanya kazi bila mapumziko. Na baada ya hapo, duma atakayeweza kutolewa ni viazi viwili na maji kwa siku. Basi. Alikuja bwana. Akaona kagua vijana wote. Nataka vijana wenye nguvu waweze kwenda kufanya kazi ngumu kwenye maeneo yao. Watalipwa chakula na maji tu. Lakini hao ni wa Japani. Wao kwenye mission ya siri. Udogo akaonyesha dharau. Omae, wewe. Lakini Mjapani. Jamaa siajui. Hebu njoo hapa. Bwana anaongea Kijapani. Na huyu hata Kichina pia anakifahamu. Angalia Mjapani. Kazi yako ni ipi? Unaulizwa kazi yako ni ipi? Hapa mimi nimekuja kuweza kununua dawa. Taijun. Taijun.
Anasema ana kazi nyingine. Kaja hapa kwa sababu kuweza kuchukua dawa. Kamwangalia jumba kachini. Njoo. Kui. Kuja hapa. Kamsogelea kibabe. Hmm? Kaukagua mwili wake. Na nguvu sana eh. Naito katulia. Inabidi kuficha siri hapa. Kambeba nataka kumtupa. Na wewe unaonekana na uwezo mkubwa. Wewe ni makalioni. Nani wewe yateiru? Unachokifanya ni nini? Hanase. Unaulizo unachokifanya ni nini wewe? Umesema kwamba unauza dawa. Eh? Lakini kumbe ujuzi pia unao eh? Ni shamba shamba balo. Au unatokea maeneo ya 8 route yami. Anamwangalia mkubwa wake, Captain Naoto, atafanyaje? Hanase. Zungumza kitu. Unaulizwa. Kazi gani unaweza kuifanya? Washogwa. Kama nilivyoweza kusema. Shugu. Mimi nimekuja hapa kuweza kununua dawa. Mkamateni upumbavu. Maana nadharau. Moshi kyo wa. Leo nitakuonyesha. Krenake. Ore no heo. Sababu kama utaweza kuniambia kweli. Nitawaruhusu vijana wangu waweze kufanya mazoezi kwenye mwili wako kwa ugumu. Kama utaweza kuzungumza ukweli. Wanajeshi wa Japani wataweza kufanya mazoezi kwenye mwili wako mpaka ufe na kiu. Haya mwekeni hapo mbele, vijana wengine wakaambiwa wasogee kujipanga. Udeo motte koi. Nilete brush hapa. Sijui brush ya nini. Dogo ametulia na wasiwasi. Kamwangalia vizuri sana. Wewe mbona utanyoka? Akamfungua kifua chake. Mashimo brush hapa. Sehemu ya kifua. Eneo la moyo akapiga duara. Kwa anacheka. Ni makatili ya washenzi. Lakini hao wote ni wa Japan ya wajuani. Nao kwenye kazi moja. Sasa wanafanya kazi ya siri. Kiwa. Leo. Wariwani ga tsukitasu kunryo. Inabidi mweze kufanya mafunzo mkiwa kama wajiriwa wapya. Kyo kouen ni mo. Na leo mna bahati. Hito o tsukatte. Kwa sababu mafunzo ya leo mtafanya mafunzo na mtu wa kweli. Kikai o tsukatte. Kwa hiyo nafasi inabidi mweze kuitumia na kuweza kudili na ile swala. Tumeelewana ndio? Kashi. Saki maruo. Apigwe kila mahali lakini isipokuwa sehemu ilipoweza kumzungushia duara. Asiguswe kwa sababu mtu huyu anatakiwa kuweza kuishi kwa muda mrefu. Yaani eneo la moyo asiguswe. Nyie inabidi muweze kufanya mazoezi zaidi na zaidi popote pale mnapoweza kupata kaka. Tuko sawa? Ndio. Bosi tufanye nini kwa eneo pole kwanza? Fujihara. Ai. Secret agent. Sogea mbele. Juu wa junbi shiro. Andaa bunduki yako. Mbele na singe. Achague mahali pa kuweza kushambulia sehemu yote kuweza kutoboa. Hizi ni adhabu kali sana. Mokyo wa. Zenbou da. Mahali ulipoweza kuweka target yako shambulia hapo hapo. Tsukisase. Piga. Jare. Kuruse. Dana. Ebu subiri. Naoto aliongea. Chokan. Mheshimiwa. Na ripoti muhimu sana kwako. Hapa kuna watu wengi. Unaweza kusogea pembeni tukazungumza? Twende huko. Hajamjua ni nani. Baka. Wewe ni mpuzi. Ima kufishini. Tuko kwenye kazi ya siri hapa. Ake shisho sana tokoro. Nipeleke kwa meja Akashi sasa hivi. Yoshi. Okay. Tsuite kite kudasai. Takupeleka huko. Kabili kumchukua kumpeleka kwa Akashi. Huyu mzee ndo Akashi, meja Akashi. Hogoku. Ripoti. Ngia ndani. Shosa. Meja, mtu huyu anahitaji kuweza kuona. K-
彼が任務を実行している。Wanasema kwamba wana kazi. Kazi? Huyo mtu wa. Huyo mtu. Ni nani? Akeshisho sa. Meja Kashi. Ndiyo? Jo ubete hoshinda. Kuna namba kadhaa nahitaji kuweza kuziandika. Lakini naomba ukijana anaweza kutoka nje. Yaani kuna namba nataka kuweza kumtajia ziandikwe. Wewe rekodi hapo kila kitu. No. Ushauri wangu ni mmoja. Oboete oku. Nataka uweze kuweka akilini mwako, si uweze kuandika kwenye rekodi ya kwenye kitabu. Yaani hizi namba nitakazoweza kuzitaja, wewe uzihifadhi kwenye kichwa chako na si kuweza kuweka kwenye rekodi ya kitabu. Kwa hiyo baki ni siri. Sorry. Nenda nje. Okay. Hizi ni kodi za siri. Sio kila mmoja anapaswa kuweza kuzijua. Aya taja. D-O. Yani D-0-4-23. Himitsu no bango da. Hizo namba ni utambulisho wangu. Ima kana denwa su. Wasiliana Kreno Matsunga. Anafahamu kila kitu. Sa. Mpigie simu sasa. Atakuambia sina kina nani. Na tuko pa kwa ajili gani. Kabidi kufuata simu. Hiyo ni sehemu nane, ni kuambia sina la ziada. Tukutane moja kwa moja katika sehemu tisa. Young Z hapo bado inazidi kuweza kusonga mbele na wewe pande the king kama kawaida. Sisau, ngoma hii bado ni ya moto sana.